Kiba hajamposti Wema birthday yake, kuna tatizo? Na kama ni tatizo ni lipi? Hapo labda na kuongezea, na ni utaratibu wako kuposti mastaa mbalimbali kwenye birthday yako, kwenye Instagram yako ukoje? Kiukweli najisikia vibaya sana. Ningependa nimwambie Wema hapa live leo, na nilikuwa sijajua kama ni birthday yake. So this is for you, Bichwa. Eh? Nakupenda sana. Happy birthday to you. Hey, this is more than posti. Eh? Kiukweli nilikuwa sijajua, na hatuna utofauti na Wema, na sijawahi kugombana naye. Tuka ni mezani. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Bichwa. Happy birthday to you. Thank you so much. Mwenyezi Mungu amjalie afya na uzima, na amjalie mwisho mwema. Nakupenda sana rafiki yangu Wema.